Je, unafahamu mambo matano kuhusu ulimi zidi ya ukimwi? Basi kitu cha msingi ni kuambie kaa hapa nami nitakujuza. Jina langu KBD Msafi, ama jina jipya naniita KBD Masoli. Kitu cha msingi ni kuambie, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, hakikisha umesubscribe, bonyeza neno subscribe hapo chini na ubonyeze alama ya kengele itakayokuja hapo. Asante. Nao utakuwa umejiunga na familia KBD Msafi. HIV ni moja kati ya virusi ambavyo hadi sasa vina umaarufu mkubwa kutokana na historia yake pamoja na namna ya uambukizaji wake. Uweza kuambukiza kutokana na mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Ugonjwa huu unaweza kumpata mtu yoyote yule. Pia ugonjwa huu haubagui, ili mradi tu umejichanganya kwenye njia zake. Unaweza kupata ugonjwa huu kwa njia mbalimbali, kwa njia ya kujamiana pamoja na mtu ambaye ana maambukizi, kwa kushirikiana vitu ambavyo vina ncha kali kama sindano, lakini hata kwa njia ya ajali unaweza ukaupata ugonjwa huu. Sasa basi, ugonjwa huu na dalili zake pindi tu ukiupata, lakini story ni kwamba zinatofautiana kulingana na hatua ya mgonjwa mwenyewe. Fahamu kuwa kuna wakati ulimi wa mwanadamu pamoja na mdomo hujumuisha kwa pamoja na kuweza kuonesha dalili hizi za ugonjwa. Na ugonjwa huu ni hatari sana, mbaya sana, hadi sasa ndio ugonjwa mbaya zaidi. Lakini mimi leo nitajikita katika kuangalia dalili zaidi. Nitajikita katika kuangalia zaidi dalili za virusi vya ukimwi. Na dalili hizo nitazizungumzia kupitia kiungo muhimu sana cha binadamu ambacho kinatambulika kama ulimi. Ulimi ambao unapatikana mdomoni. Napenda ufahamu kuwa pamoja na mdomo zinaweza kuwa ndio za kwanza kabisa kuweza kuonyesha dalili za ugonjwa huu wa virusi vya ukimwi. Ni wazi kuwa hizi dalili za ugonjwa huu wa ukimwi zinaweza kumpata mtu yeyote yule, lakini sasa kuna makundi ya watu ambao wapo hatarini kupata ugonjwa huu. Kwa mfano, kundi la kwanza, kundi la wazee pamoja na watoto. Watoto wachanga, maana watoto wachanga huwa wananyonya bwana. Kama mzazi akiwa ashambukizwa, mtoto ni rahisi sana kuambukizwa pia. Wacha sasa nikutajie dalili moja badala nyingine za ugonjwa huu kupitia ulimi na mdomo. Nitakutajia moja moja na wewe utaendelea kufurahia huduma zangu kutoka hapa KBD Msafi Media. Ya kuweza kukauka mdomo pamoja na kuoza meno, miongoni mwa kazi za mate ni kuhakikisha ulinzi wa meno pamoja na mate. Na hivyo sasa usababisha meno kuanza kuoza. Sasa basi, kama ugonjwa una hali kama hii, hakikisha kuwa unaenda kumwona daktari kwa ajili ya shughuli ya ushauri zaidi. Lakini binafsi unaweza kutumia dawa ambazo ni maalum kwa ajili ya kuweza kuchochea ongezeko la mate, au hata unaweza kutafuna Big G ambayo lazima sukari kwa ujumla italeta mate na kadhalika. Basi dalili za pili ni uwepo wa fangasi kwenye mdomo ambao wanafahamika kama candidiasis. Na mara nyingi hawa fangasi upeleka ulimi kuweza kupata madoa yenye rangi nyekundu au madoa yenye rangi nyeupe mdomoni. Mda mwingine uweza kusababisha mdomo uweze kupasuka kona zote na kufanya weupe weupe kwenye hizo kona. Kwa hiyo, hiyo ni dalili ya pili. Wacha niendelee kukuelezea hapa mbele zaidi. Basi inasemekana kuwa ni kawaida sasa kwa hali kama hii kukuta bunda la nyama mdomoni ambalo alina maumivu ya aina yoyote, lakini pia bado hawa fangasi wana uwezo wa kuweza kuhamia kwenye koo na kusababisha maumivu makali pia.
Ila uzuri ni kwamba hawa fangasi ni rahisi mno kuweza kuondoka pindi tu ukipatiwa matibabu, lakini bado kuna wale fangasi ambao ni sugu, kuondoka inakuwaga ni ngumu sana. Lakini tatu ni uwepo wa vidonda kwenye ulimi pamoja na maeneo ya mdomo wako. Vidonda hivyo mara nyingi huwa na muonekano wa duara na uweza kutokea kwenye ulimi pamoja na mashavu kwa ndani ya mdomo. Lakini pia bado kuna nafasi ya kuweza kutokea kwenye eneo la koo, na rangi ya vidonda hivi huwa ni nyekundu kwa maeneo ya ndani na kijivu. Katika maeneo ya katikati ya rangi ni kijivu. Lakini pia inaongezwa kuwa hali ya kuwa na msongo wa mawazo unaweza kuwa na ni sababu ya yote hayo kuweza kutokea. Alafu sasa, kama umeshawahi kuona dalili zile vidonda ambavyo hutokana na homa, basi vidonda hivi uweza kujirudia kwa mtu ambaye ana ugonjwa huu wa ukimwi. Kwa kuwa vina tabia ya kujirudia mara kwa mara, angalia dawa hizi za ART zina uwezo wa kusaidia matibabu ya hali hii. Na nne, nikwambie hali ya kuwa na maradhi ufizi ama periodontitis. Hapa ni kwamba maradhi haya huweza kusababisha kabisa ufizi kukosa nguvu na kupelekea kushindwa kufanya kazi yake kubwa ya kuzuia meno kwa uimara ambao unatakiwa. Na moja kwa moja hali hii inaweza kusababisha kabisa uweze kung'oka meno ndani ya muda takribani miezi 18 mara baada ya kupata maambukizi mabaya ya virusi vya ukimwi. Unaweza kupata maradhi kama hayo na ukakosa meno kabisa, unaanza kung'oka meno, maana yake unakuwa kibogoyo, huwezi kula nyama tena. Lakini tuendelee tena na tano. Ni nini tano? Ni kwamba uwepo wa nywele ambazo huweza kuota ndani ya ulimi pamoja na pembezoni mwa ulimi. Ugonjwa huu kitaalamu unaitwa hali leukoplakia, na moja ya sifa ya vinyweleo ni kwamba hata upige mswaki haviwezi kabisa kutoka, bali vitaendelea kusalia huko huko kwenye ulimi. Na hii sasa inawezekana kuwa ni moja ya dalili za awali za ugonjwa huu wa ukimwi. Kwa hiyo ukiviona, wahi kwa daktari kwa msaada zaidi. Basi haya yote uliyasikia kutoka hapa, upatapo dalili zake zozote kwa yale uliyojifunza kupitia KBD Msafi siku ya leo, wahi mwone daktari mapema ili uweze kusaidiwa kwa mapema, yamkini utaongeza maisha yako zaidi. Lakini kitu cha msingi ni kwambie, usisahau kusubscribe, like, comment nini umejifunza kutokana na hivi vitu. Alafu na cha msingi zaidi ni kwambie subscribe, maana unapo subscribe unakuwa ni mdhamini wangu mkubwa. Wewe ndio unanifanya mimi nilete vitu vingi mbalimbali hapa. Bila wewe hakuna mimi. Kwa hiyo niseme tu asante kwa kuniangalia na kunipata mimi. Unanipata kwa jina moja tu, KBD Msafi TZ. Unakuja Instagram, unaandika KBD Msafi TZ, unanipata. Au ukitaka namba zangu, unakuja Instagram, unaandika KBD Msafi TZ, unapata namba zangu hapo. Basi nikutakia wakati mzuri, na Mwenyezi Mungu awabariki wote ambao mmefuatilia kipindi changu siku ya leo. KBD vunja bei. Sasa tumevunja bei kweli kweli. Kwa msimu huu wa sikukuu tunakuletea punguzo la 25% kwa bei ya rejareja ya vitenge, na kwa bei ya jumla tunakuletea punguzo la 30% kabisa. Vitenge vyetu ni kutoka Kongo na Burundi. Sasa tunasambaza vitenge vyetu Singida, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Wahi mapema, maana ofa hii ni ya msimu huu wa sikukuu pekee. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari
0683779999 au 0763488266. Nyote mnakaribishwa. Kwa maswali mbalimbali yanayo trend mtaani kwenye mitandao mbalimbali, KBD Msafi TZ ni nambari moja kabisa kwa ajili yako. Kuna habari mbalimbali kutoka hapa KBD Msafi TZ za mastaa mbalimbali wanaofanya vizuri, ni nani kufanya nini na wakati gani. Kitu cha msingi, subscribe, endelea kuishi na sisi kama vipi ama nene.